Hello guys, this is Richard from Kimbweta.com. So welcome back. Now we're going to solve linear equation. So kazi yetu kubwa hapa saizi ni kutafuta zile variable ambazo ni unknown, na ndio tutaanza kwa solve swali rahisi tukielekea kufanya swali gumu. So stay attentive then listen up. Okay, first question itakuwa ni hapa rahisi sana kwamba x plus 4 equals to 0. So tunahitajika tutafute thamani ya x, umeona? Sasa hiyo ndio jinsi ya kusolve hizi question. Cha kwanza tutaanza kwa hili swali kwa vile ni rahisi, kwa tutakao kufanya ili tupate thamani ya x, it means tuchukue 4 tutaileta huko, sababu tunachofanya maana yake pati hii na pati hii ni sawa. Kwa hiyo tunataka tutafute value hapo ambayo italeta jibu kwa easy. Tutakachofanya tutasema tutaileta hii, let's say tuta minus both sides by 4, kwa hiyo itakuwa x plus 4 minus 4 equals to 0 minus 4c. So hapa patakuja hapa itakuwa 4 itakuwa x plus 0 equals to, huko tukifanya operation itakuja ibaki negative 4. Therefore we say therefore x equals to negative 4. So this is the answer. Then you go to scope. Okay, wait for the next question. Okay, sasa tunaendelea. Swali la pili linasema 2 over 5x equals to 6. Kwa hapa tumepewa equation hapa ambayo inasema hichi kipengele hapa na hichi ni sawa. Kwa hiyo tutakiwa sisi tutafute value. Ukiambiwa usolve equation maana unatafuta known variable ambayo ni x, au tuseme hii namba ambayo isijulikana, umeona? Kwa hiyo tunachofanya tutazidisha kila upande kwa 5 ili tuweze kupata jibu. Kwa hiyo tutazidisha 5 huku, tutazidisha 5 huku, umeona? Kwa hiyo itakuwa 5 times 2 over 4, 2 over 5 I mean 2 over 5 x equals to 6 times 5. Kwa hiyo tukishazidisha hapo it means 5 hii hapa na hii zitakuwa zime cancel. Kwa hiyo upande huu tutakuwa tumebakiwa na kitu ambacho ni 2x equals 2. Kwa hiyo tukizidisha 6 mara 5 tunapata 30. Tukichukua 6 mara 5 30, it means hapa step inayofuata nataka tugawanye kila upande kwa 2. Kwa hiyo tukigawanya kwa 2 divide by 2 kwa hii na hii itaisha, afu tukigawanya hapo itakuwa 15. Kwa kutokea hapo tunasema x equals to 15. This is 15. Forget about this. Huyu ni ile chafu ambayo sikufuta hapa. Forget about this. Yeah. Forget about this. Kwa hiyo umemaliza swali lako na hilo lako limeisha hapo, unakuwa ushapata jibu tayari. Then you're good to go. So let's wait for another question. So tunaendelea na swali letu la tatu. Swali letu la tatu ni hili hapa. Kidogo limeongeza vitu kidogo, kwa hiyo usichanganyikiwe. Tunachotakiwa ni the same. Hapa tunachoangalia kama tunatafuta ile variable yetu ni moja ambayo ni nini? Ni x. Kwa hiyo tunachotakiwa tufanye hapa, tunaangalia hizi sehemu ambazo zina quotient. Kwa mfano hapo kuna quotient and kuna hizi namba za chini hapo kuna 2 hapo kuna 4. Kwa hiyo tunatakiwa let's say tunaanza na upande huu hapa. Kwa kwenye upande huu maana tutaanza na quotient hapo ni 2 ambayo iko upande. Kwa hiyo tutakachofanya tutazidisha kwa 2 throughout ya hii equation yote. Kwa hiyo tutakachofanya tutaanza kuzidisha kwa 2 upande huu na upande huu kote. Kwa hiyo tutaanza itakuwa 2 times a half x plus 2 times your 3x hapa. Ambayo tena tutakuja
Tuzidishe na huku itakuwa 2 times 3/4 minus 2 times 4x. Unaona? Kwa sasa tukiyazidisha hapo tutapata vipi? Kwenye huku equation ya kwanza, huku pande huu itabakia x plus maki hapa itakuja kuwa 6x, right? Tutakuja hapa tukizidisha inakuja kuwa 3/2. Huku tukizidisha tunakuja pata minus 8x. So then equation yetu inakuwa hivi. So tukishakuwa hivi, kinachofuata tunakuja upande huu hapa. Kwa natakiwa tuue hii mbili. Kwa tutazidisha kila upande kwa mbili tena, ambayo hii hapa sasa. Kwa tutakachokifanya itakuwa 2 times una x hapa times x plus ile itakuwa 2 times 6x equals 2, lakini itakuja kuwa tena 2 times na hii hapa itakuwa 2 times 2 hiyo hapo minus 2 times 8x. Mona. Kwa sasa tukishafika hapa, kinachofuata ni nini? Wake tukizidisha hapa 2x, kwa itakuja hivi kwa equation yetu. Itakuja tupate, itakuja kuwa 2x plus tukizidisha hapa tunakuja pata 12x equals 2. Hapa hii na hii itaisha, unaona, hii na hii tutakata, kwa hiyo itabakia ni 3. Unaona? Huku tukija kuzidisha tunapata, tukizidisha 2 times 8 kwa tutakuja pata minus nini? Kumbuka hapa ni 12. Kwa hapa tutakuja pata 16x. Kwa tukishapata hiyo, manake then kinachofuata sasa inatakiwa tukusanye correct term. Kwa mfano hii 16 hii ije huku ili hizi ziwe zinafanana zote. Kwa sasa tutajumlisha, okay. Tukikusanya, let's say tuseme tuanze iwe 2x plus, oh come on, sorry. So then ile equation itakuja kwa hivi. Kwa hapo tutakachokifanya tutajumlisha hizi terms zote hapa, jumla tutapata 30. Tukijumlisha hizi tunapata 30x, ndio hivyo. Kwa hiyo itakuja kuwa ni 30x equals 2. Hii ni equal sign, right? Sawa sana 30. Hapo tukija kugawanya kila upande kwa 30, tutakuja tupate thamani ya x ni sawa sawa na kitakuwa 1/30, ndio ambayo hapa inaweza itatuletea jibu letu kwamba ni x equals to 1/10. We are done. Kwa tumeshapata jibu letu ni hilo hapo. So we are good. Thank you very much. So now let's see the word problem. We have been told that kwamba sasa tunaangalia mfano wa ambao ni wa maneno. Tunasema mfano wa mafumbo. Wanasema there are 3 parcels x, y and z. Their total mass is 168 kilograms. X has a mass of 20 kilograms less than z is, and y has twice the total mass of x, and z
and y has twice the total mass of x, and they find the mass of each parcel. So the first thing tunatakiwa tujue kwanza tutengeneze equations hapa. Umeona ili swala mafumbo tunataka tutengeneze equation. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunatakiwa tufanye hapa tutengeneze hizo equation ambazo ni zitatuweza kusaidia to find. Kwa anasema find the mass of each parcel. Kwa anamaanisha to find nini? The value of x, y and z. So tutaanza hapa. Kwa sababu there are 3 parcels x, y and z. Their total mass